at Wasongiro, for those who are going to Wasongiro. It's going to be in that. Makithomithia aikari ya matura manaroko, bata wagutwara ciana nini ikatheco njanjo. Ataramu a urigitani kuma ciungano itiganite itari cia thirikari muritie abeani a motungata mugima wa mwiri matura-ini mamuriro kigina gia kumateithia na makiria riri kuri na moritu ma muturire. Wengi wao wanahusika katika afya au tunaita madaktari wa kijiji wanahusika katika afya, lakini hawapati chochote, hawana hata Linda mama awana hata NHIF. Atungatia ya ale mathomithege mwingi bata wa kutheco njanjo cia ciana na njira cia kwigita mirimu itiganite. Ikundi ici ciugite niguo mathie na mbere na wirutiri uyu no mubaka thirikari imateithiririe. Tunaomba serikali yetu na washika dao wote tuangalie maslahi ya ule daktari wa kijiji, ni wa maana sana kwa sababu anachukua kitengo kikubwa katika afya ya jamii. Ibidaine ore ni moritie mwingi kunyitirira airetu anini ale marobire David ya COVID-19 mwaka mubituku. Ningependa tu kuwasi wasasi wahudumie hawa watoto, wawapende na wawape ushauri na saha katika hali ya kufanya kuwezesha hawa wahudhurie masomo, hata ingawa wamejifungua ama wamejaliwa watoto. Wanaweza pia soma kwa shule iliyo karibu na nyumbani kwa minajili ya kuweza kumulisha na kumulea huyu mtoto aliyesaliwa. I would just want to encourage my people that we should bring out our children in great numbers so that they don't miss any immunization schedules, because when they do that, then we are going to have problems in the future. Bamwe noguo aciari ni muritio magitire iboto cia ciana na gucithomithia bata wa mathomo niguo kwithemana na ibiko cia tene iria ingithukia miturire yacio. Ngiribotera Inoro TV, jetago masi wadia wa Murithi. The committee is going to meet once in a month.